10 tangu tumeanza huduma hii ya kutoa mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu. Na kwa sababu ni kipindi kirefu, ni vizuri kwetu kama bodi kusimama na kutizama nyuma tulikotoka mpaka hapa tulipofika. Kwa namna hiyo tunapenda leo tutizame kwa pamoja kule tulikotoka na mahali tulipo leo hii, kutizama tumepitapitaje. Kwa hiyo kama mnavyofahamu, bodi ya mikopo ni taasisi ya serikali ambayo imeundwa kwa sheria ya bunge ya namba 9 mwaka 2004, lakini utekelezaji wa majukumu yake ulianza rasmi mwezi wa 7 mwaka 2005. Kwa hiyo ukihesabu kuanzia hapo mpaka kufika mwezi wa 7 mwaka 2015, tunakuwa tumetimiza miaka 10. Na taasisi yetu kama kawaida ina majukumu kadhaa ambayo sheria iliyounda imeipatia. Lakini ningependa tu tuangalie mawili makubwa ambayo kwanza ni utoaji wa mikopo kwa wanafunzi wale ambao ni wahitaji, ambao wamepata udahili katika vyuo vya elimu ya juu, lakini pili ni ukusanyaji wa madeni wa mikopo ambayo ilikwishatolewa. Hayo ni majukumu makubwa mawili: utoaji na ukusanyaji wa mikopo. Of course tunayo mengine, ukisoma sheria iliyounda bodi ya mikopo kuna kama majukumu 14 hivi ambayo yameainishwa. Ila nidhani leo ni vizuri tukaangalia hayo mawili ambayo ni ya utoaji na ukusanyaji wa mikopo. Sasa katika kipindi cha miaka 10 sisi kama bodi tumeweza kuwa na mafanikio ambayo ndio hasa tungependa umma wa Tanzania ujue. Katika utoaji wa mikopo, wanafunzi wanaonufaika na mikopo hii wamekuwa wakiongezeka mwaka hadi mwaka. Tukianzia pale tulipoanza mwaka ule wa 2006, wanafunzi waliokopeshwa wakati ule walikuwa 42,729. Na mtakumbuka wakati ule tulikuwa hatuna namna ya kupima uwezo wa wanafunzi. Kwa hiyo tuliwapatia mikopo almost wanafunzi wote waliokuwa vioni. Sawa. Kwa hiyo wale waliopewa mikopo ule mwaka wa kwanza walikuwa 42,729. Na kwa wakati ule tulitumia kiasi cha bilioni 56.1 kuwakopesha wanafunzi. Sawa. Sasa katika spani ya miaka 10 kumekuwa na ongezeko katika idadi ya fedha ambazo zinawekwa au zinatengwa kwa ajili ya kuwakopesha wanafunzi, lakini pia ongezeko la wanafunzi wanaonufaika na mikopo. Sawa. Kwa hiyo ongezeko katika pande mbili, wa wanufaika wa mikopo lakini pia kiasi cha fedha zinazotumika kukopesha. Sasa nimewaambia walikuwa 42,729 na kutumia bilioni 56.1. Katika mwaka wa masomo tuliomaliza wa 14-15 ambao tulimaliza mwezi Juni, tumekopesha jumla ya wanafunzi 98,000. Sawa. Kutoka 42,729 hadi 98,000. Hilo ni ongezeko katika kipindi cha miaka 10. Na upande wa fedha zilizotumika kwa kukopesha wanafunzi mwaka uliokwisha tumetumia bilioni 345. Kule mwanzo tulianza na bilioni 56.1. Tumefika bilioni 345 kwa mwaka. Kwa hili ni ongezeko kubwa, ambalo katika kipindi cha miaka 10 hatuwezi kuacha kulizungumzia kwa sababu ni ongezeko ambalo linaonekana wazi, katika upande huo utoaji wa mikopo. Sasa ninazo takwimu ambazo zinaonyesha kila mwaka ni kiasi gani cha wanafunzi ambao wamenufaika na mikopo na ni wangapi, ni kiasi gani cha fedha kimekwenda kuwakopesha wanafunzi. Hayo yote ni katika kuonyesha ongezeko katika huduma ambazo tunatoa kwa wanafunzi. Na ongezeko hilo tunaweza tuka predict kwamba hata mwaka huu wa masomo tulionao wa 15-16 utakuwa na ongezeko zaidi, kwa sababu daima serikali imekuwa ikiweka nyongeza katika fedha za ukopeshaji ambazo tunazielekeza kwa wanafunzi. Kopo ya aina hii ilianza kutolewa na serikali katika mwaka wa masomo 94-95. Wakati huo bodi ya mikopo haikuwepo.
lakini iliyokuwa Wizara ya Elimu ya Juu, Sayansi na Teknolojia ndio iliyokuwa ikifanya jukumu la kuwakopesha wanafunzi. Sasa serikali imefanya mchakato huo kwa miaka karibu 10. Baada ya miaka 10 ndipo bodi ya mikopo ilipoanza. Kwa hiyo tulipoanza sisi tukapewa jukumu la kukusanya mikopo yote iliyokuwa imetolewa na serikali nyuma kabla ya bodi yenyewe kuanza. Kwa hiyo sisi tukidai mikopo sasa hivi tunawadai wale waliokuwa wamekopeshwa na serikali hata kabla ya sisi wenyewe kuwepo, kwa sababu mikataba yote ya ukopeshaji tunayo na nyaraka zote muhimu tunazo. Kwa hivyo tunafanya hiyo kazi kwa niaba ya serikali, lakini tukiwa na mandate ya kufanya hivyo kwa sababu mikataba yote tunayo. Sasa basi, tulipoanza zoezi la kukusanya madeni ilibidi tutengeneze database, kwa sababu ili kukudai wewe lazima tuwe na database ambayo inatuambia ni kiasi gani cha fedha ulikopeshwaje na utarejeshaje. Tuko pamoja? Kwa hivyo tulianza kwanza kujenga database, tukaitengeneza database. Database ikakamilika. Baada ya database kuisha, ndio tukaanza zoezi la kukusanya. Sasa mpaka tunaanza kukusanya, kiasi cha mikopo ambacho kilikuwa kimetolewa na serikali kabla ya sisi wenyewe kuanza kilikuwa ni bilioni 51.1. Hizo ndio zilikuwa zimetolewa kwa kipindi cha miaka 10 kabla ya bodi. Kwa hiyo tukaanza na opening balance ya bilioni 51.1. Sawa. Ni wazi kwamba mtu ambaye hujamkumbusha au hujamdai kwa kipindi kirefu ana tendency ya kujisahau, sio? Miaka 10 imepita mtu hajakumbushwa. Kwa hiyo pale mwanzoni haikuwa rahisi kidogo. Sababu mtu mwingine anasema, "Mimi nifikiri nimepewa, kumbe ni mkopo." Kwa lakini tuliendelea kufuatilia, kukumbusha, kutoa elimu na kuhakikisha kwamba zile fedha zinarejeshwa. Sasa katika ule mwaka wa kwanza ambao tulianza kufanya marejesho haya, kiasi cha milioni 53.6 zilikusanywa. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2006-2007. Ule mwaka wa kwanza kabisa 2006-2007 tulikusanya milioni 53.6. Zinaonekana ni kidogo, sababu ulikuwa ndio mwanzo na uelewa ulikuwa bado haujaenda kwa watu zaidi kuhusu wajibu wao wa kurejesha hiyo mikopo. Lakini leo hii tukizungumza baada ya miaka 10 down the road, bodi imekusanya bilioni 74.76. Bilioni, sio milioni, bilioni 74.76. Kwa hiyo unaweza ukaona katika span ya miaka 10 ongezeko katika marejesho limekuwaje. Na hii tunaifanya sambamba na utoaji mikopo, kwa sababu lengo la kuwepo kwa bodi yetu ni kutengeneza mfuko endelevu wa mikopo, kwamba tunakukopesha leo, unasoma, ukimaliza unarejesha, kile unachokirejesha anakopeshwa mwenzako na yeye asome, akimaliza arejeshe. Kwa hiyo tuna revolving fund ya pesa kwa ajili ya kuwakopesha wanafunzi. Kwa hivyo hiyo ndio situation katika urejeshaji wa mikopo. Ninazo takwimu hapa zinazoonyesha kiasi cha mikopo ambacho tumekuwa tukikusanya kila mwaka, lakini kwa kifupi tu ni kwamba 2006-2007 kwa mwaka tulikusanya bilioni 53.6, 2007-2008 milioni 858 ikajump. Mwaka uliofuata 2008-2009 bilioni 1.1, 2009-2010 bilioni 2.1. Kwa hiyo imekuwa ikikua namna hiyo mpaka kufikia sasa hizo bilioni 74.76. Kwa kweli haya ni mafanikio, kwa sababu ukitizama ongezeko linaonyesha kwamba kuna kazi inafanyika. Lakini ni malengo yetu kwamba urejeshaji uwe ni wa juu zaidi ya hapo ulipofika, ili ifike mahali kwamba tuweze kuwa tunaingiza katika pesa za ukopeshaji kiasi kikubwa cha fedha ambacho kinaongeza kwenye lile tengeo ambalo serikali inakuwa imefanya katika mwaka husika. Kwa hivyo hiyo ndio hali halisi katika urejeshaji wa mikopo. Lakini jambo lingine ambalo nadhani ni muhimu kulizungumza kwenu mkalielewa, tunapoangalia miaka 10 ya utoaji wa mikopo,
ni swala la matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano. Katika ulimwengu wa leo huwezi kukwepa kuzungumzia ICT, sio? Na sisi kama bodi ya mikopo lazima tuende na ICT pamoja. Kama kuna mtu hapa alikuwa mwanafunzi miaka hiyo atakumbuka tulipoanza bodi ya mikopo pale mwanzoni, mambo mengi tulikuwa tunafanya manual. Unatumia Excel, the spreadsheet na nini. Sasa kama ubongo umechoka na wewe unafanya vitu manually, uwezekano wa kufanya makosa unakuwa mkubwa, sio? Na wakati mwingine labda ukasahau hiki na kile. Sasa changamoto tulizozipata kutokana na kufanya operations hizi manually zilitupelekea kufikiria namna bora ya kuboresha utoaji wa mikopo. Kwa hiyo bodi kama bodi tukaingia katika zoezi la computerize, kufanya operations nyingi ziwe electronic. Kwa hiyo sasa hivi mifumo mingi ndani ya bodi ya mikopo ni ya computer. Tumeachana kabisa na manual operations. Sasa hivi kuanzia uombaji wa mikopo, uchambuzi wa mikopo, upangaji wa mikopo mpaka utoaji wa fedha, kutoa fedha benki kupeleka kutoa fedha bodi kupeleka benki, kuna kitu kinaitwa EFT, electronic fund transfer, kuondoa kabisa uandikaji wa mkono. Na mfano mzuri ambao tungependa hapa kuonyesha wa matumizi mazuri ya teknolojia ya habari na mawasiliano ni mfumo wetu ambao tunautumia sasa hivi wa kuomba mikopo, unaitwa OLAMS. OLAMS inasimama badala ya Online Loan Application and Management System. Kwa kutumia OLAMS, mwanafunzi huko aliko anaweza akaingia katika mtandao wetu, akajaza taarifa zake, akaomba mkopo na akasubmit maombi yake kutokea huko aliko. Tofauti na zamani ambapo mwanafunzi alikuwa anatoka kijijini kwake au nyumbani kwake, anaenda posta, anachukua fomu, anaijaza, anapeleka sijui kwa nani, afu baadaye tena anairudisha posta. Posta wanazikusanya, wanazileta kwetu. Hiyo ilikuwa na changamoto zake. Zingine zilikuwa zinapotea. Zingine zinaloa na mvua na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa kuna changamoto nyingi. Wewe umekaa nyumbani ukijua fomu yangu imefika, kumbe imepotea. Lakini kwa mfumo huu wa OLAMS tumeondokana na changamoto hizo za kupotea kwa fomu au changamoto zingine ambazo zilikuwa zinatokana na mfumo huu. Na sasa hivi mwanafunzi anapoomba aka click ile button ya submit, ana uhakika kwamba maombi yangu yamefika bodi. Kwa hivyo leo hatuna tena malalamiko kwamba kuna mtu fomu yake imepotea. Kwa haya yote ni katika kuboresha utoaji wa mikopo kwa kutumia teknolojia ya habari na mawasiliano. Jambo lingine muhimu la kulizungumza katika miaka 10 tukireflect tulikotoka mpaka leo ni idadi ya watumishi katika bodi ya mikopo. Bodi yetu ilipoanza ilianza na watumishi 9 tu. 9 tu ambao pia hawakuwa wa bodi, waliazimwa kutoka iliyokuwa Wizara ya Elimu ya Juu, Sayansi na Teknolojia kwamba nyie watu 9 nendeni mkaanzishe taasisi. Lakini leo hii tunapozungumza tuna jumla ya watumishi 135 ambao wanatoa huduma kwa wanafunzi. Kwa hiyo ndani ya miaka 10 kumekuwa na ongezeko hilo la wafanyakazi ambao wanatoa huduma kwa wanafunzi. Hili si jambo dogo, ni kubwa. Tuna haki ya kulizungumza tunapo reflect miaka 10 ya uwepo wetu katika huduma hizo za ukopeshaji kwa wanafunzi. Na jambo lingine, ile ni jambo la 5 sasa ambalo ni muhimu pia tukalizungumza tunapoangalia uwepo wa bodi katika miaka 10, ni namna ambavyo bodi imeweza kusogeza huduma kwa wadau wake. Tulipoanza bodi hii, ofisi za bodi zilikuwa Dar es Salaam tu kule Tildo. Kwa hiyo wanafunzi nchini kote wakiwa na shida manake waje Tildo. Baada ya kuona hilo, kuona kwamba tunahitaji kuenda karibu zaidi na wadau wetu, tumefungua ofisi za kanda. Tumefungua ofisi za kanda 4. Kanda ya Dodoma pana ofisi pale. Kanda ya Mwanza kuna ofisi pale. Zanzibar kuna ofisi pale. Na Arusha kuna ofisi pale. Kwa hivyo wanafunzi walio katika kanda hizo wanaweza kupata huduma kwa kutumia hizo ofisi zetu.
mwanafunzi aliyeko Arusha hahitaji kuja Dar es Salaam, aliyeko Mwanza hahitaji kuja Dar es Salaam, Dodoma na Zanzibar pia. Kwa hiyo kwenye ofisi zetu huko huduma zote zinatolewa na wanafunzi wote wanapata msaada huko. Hili pia ni jambo kubwa ambalo tunathubutu kulisema katika miaka 10 ya uwepo wetu. Ya juu bado kidogo kuna ubishi kidogo. Kwa hii tunaiona ni changamoto, lakini kama bodi tumeweka mkakati wa kupambana au kukabiliana na changamoto hii. Na sisi tutakachokifanya ni kuendelea kutoa elimu. Tutaendelea kutoa elimu kwa umma, kwa wanafunzi, kwa wazazi, ili sera ya uchangiaji katika elimu ya juu iweze kueleweka na watu waweze kuchangia katika elimu ya juu. Na pia changamoto nyingine ambayo inaendana sambamba na hiyo niliyoisema, kwamba bado kuna watu wana imani potofu kwamba ile fedha tunayotoa sisi ni ruzuku. Wewe chukua tu ila haitarejeshwa. Kwa hata mtu ambaye anaweza kujilipia mwenyewe anakimbia bodi kuja kuchukua mkopo. Hiyo inatokana na hiyo imani potofu kwamba ile ni ruzuku. Mwenye kupata hapati, sio? Sasa katika kukabiliana na changamoto hiyo pia tutaendelea kuwaelimisha kwamba jamani, fedha tunazotoa sisi sio ruzuku, ni mikopo ambayo baada ya kumaliza masomo yako utahitaji kurejesha. Tunadhani hiyo itapeleka message, lakini pia tutaongeza au tutatia mkazo zaidi katika kudai madeni, kwa sababu mtu ukimganda ukamdai atajua kumbe deni. Kwa elimu na kuongeza nguvu ya kudai, tunadhani vitapeleka ujumbe kwamba hili ni deni na watu wengi watarejesha. Sawa. Na changamoto nyingine ambayo pia si vibaya kuisema tunapoangalia miaka 10 ya uwepo wetu ni ushirikiano hafifu ambao tunaupata kutoka kwa baadhi ya waajiri. Naomba ni underline neno baadhi, maana sio wote. Kuna baadhi ya waajiri ambao hawatoi ushirikiano wa kutosha. Unajua zoezi la urejeshaji wa mikopo au ukusanyaji wa mikopo lina involvement kubwa sana ya mwajiri. Kama mimi nimeajiriwa pale bodi ya mikopo, natakiwa nirejeshe, mwajiri wangu anapaswa kunikata kwenye mshahara wangu, alafu kile anachonikata akipeleke. Sawa. Sasa mahali ambapo ushirikiano kama huo hautolewi, bodi inakwazika kidogo. Na naomba niseme kwamba hili ni kwa baadhi ya waajiri, sio waajiri wote. Maana niki generalize, kuna wale wanaofanya vizuri watavunjika moyo. Baadhi ya waajiri wana ushirikiano hafifu ambao sio mzuri sana. Kwa hivyo katika kukabiliana changamoto hiyo pia sisi tunadhani kuna haja ya kujenga ushirikiano mzuri na hao waajiri, ili tuweze kuelewesha taratibu zote ambazo zinahusika katika urejeshaji wa mikopo na umuhimu wa wao kutoa ushirikiano huo. Tunadhani kwamba wakipata elimu hiyo, wakaelewa dhana hiyo, itakuwa rahisi kwao kutupa ushirikiano na baadaye kufanya zoezi zima la urejeshaji wa mikopo likawa rahisi. Lakini hata hivyo tunawashukuru wale ambao kwa kweli wanatoa ushirikiano mzuri kuwezesha kiasi hicho chote cha fedha ambacho nimesema tumekusanya kutokana na ushirikiano na utu. Na kwa kumalizia basi, sisi kama bodi ya mikopo tunapenda kuwashukuru wadau wetu wote. Na wadau wetu sisi ni wengi, lakini wakuu ni wanafunzi ambao tunawakopesha, vyuo vya elimu ya juu, wazazi, walezi, waajiri na wengine. Kwa hivyo katika kipindi hiki ambao tunasherehekea miaka 10 ya uwepo wetu, tunapenda kuwashukuru wadau wetu kwa ushirikiano ambao wametupatia katika kipindi cha miaka 10. Na tunadhani bila ushirikiano huo, labda haya ambao tumeyasema kwamba ni mafanikio yasingekuwepo. Tunaomba kwamba ushirikiano huo uendelee katika miaka mingine ijayo, maana bado kazi ya kuendelea kuwahudumia Watanzania inabaki mikononi mwetu. Kwa hivyo tutazidi kuwahitaji kwa ajili ya kutupa ushirikiano mzuri, ili tuweze kutekeleza majukumu yetu vizuri. Na kwa wale ambao wamenufaika basi, kama miongoni mwenu kuna watu ambao tuliwakopesha wako hapa wanapiga mzigo, watekeleze jukumu hilo, kwa sababu ni kitendo cha kiungwana. Kama ulikopeshwa
rejesha ili fedha hiyo hiyo imsaidie Mtanzania mwingine ambaye anaweza kuwa ndugu yako au mwanao na kadhalika.